Na leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya maendeleo ya Kirinyaga. Asubuhi leo, kwa sababu wakati tulikuja hapa, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa Sagana tutajenga special economic zone, tutajenga export processing zone, tutajenga county aggregation and industrial park. Leo hiyo kazi mimi nimekuja kutia kidole, na sasa in the next kabla ya December. Munanisikia? Kabla ya December tutakuwa na county aggregation and industrial park ya hapa Kirinyaga, itakuwa tayari. Tutakuwa na special economic zone. Ile kama mumeona ile export processing zone iko Athiriva, iko na vijana karibu 1040 wanafanya kazi ile ya Athiriva. Sasa tumelete ingine, tunaweka hapa Sagana, ili vijana wa hapa Kirinyaga vile vile waweze kupata ajira na waweze kujisimamia. Munanisikia jameni? Munanisikia? So hiyo project tulianza mwisho ya last year, na mimi nataka niwahakishie leo nimefanya inspection, nimeona vizuri na nimejua ya kwamba hiyo kazi tutafanya pamoja na viongozi wenu. Huyu governor wenu Minji Minji ametupatia 250 million. Mimi nimeweka pale 750 million kuhakikisha ya kwamba watu wa Kirinyaga, vile tunapiga hatua ya Kenya kwenda mbele, pia Kirinyaga ipige hatua ya kwenda mbele. Kirinyaga tunaelewana? Leo kana tiguo. Tunaelewana? Vile vile leo mimi nimefika Kirinyaga hii kwa sababu nyinyi ndio mnatusaidia fingerlings ya samaki Kenya mzima. Na nimekuja kuambia hapa Sagana vile vile nimekuwa na waziri mpya ambaye anaitwa Hassan Joho. Sasa nimempangia kazi hapa, akuja akafanya hapa. Na hata ameuliza ya kwamba anataka kuhamia hapa Kirinyaga. Sijui mko na maneno gani? Amesema yeye ni Muislamu, anakubaliwa bibi ine. Sasa mtampangia na sikiri mbili ya kutoka Kirinyaga ahame nayo. Sasa sikizeni, nimekuja pale kwa sababu ile fingerlings mnatupatia ambayo inasaidia katika mambo ya biashara ya blue economy. Sasa sisi tunataka kupanua, badala ya fingerlings milioni moja tunataka fingerlings milioni tano kutoka hapa Kirinyaga, ndio tuweze kusupply kwa wale wa Kenya wengine, na nyinyi pia muweze kufanya hiyo biashara, tuweze kuzalisha mali, tuweze kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha, ndio tufukuze njaa, ndio Kenya iweze kujisimamia. Hiyo kazi ndio nimekujia leo. Vile vile mimi nimekuja hapa Kirinyaga leo kwa sababu ya mambo ya stima. Mnanielewa? Mimi najua hapa Kirinyaga watu wengi bado hawajapata stima ya kutosha. Na ndio nimekuja hapa leo kuanzisha hiyo mpango ya stima. Mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunapata watu 1,700 wapya hapa Kirinyaga tuwaunganishie stima. Na tumekubaliana tunawapatia katika awamu ya kwanza, tunawapatia milioni 400 ya kwanza. Tayari contractor yuko hapa. Leo asubuhi nimefungua hapa chini mahali inaitwa Gedhumbi. Hapa chini, nyinyi mnajua mahali Gedhumbi iko? Mimi naona kama hamjui. Iko hapa chini. Sawa sawa. Hii ni kwa kijiji kingine hapo. Sasa tumekubaliana hata na hapa Kirinyaga Central. Tumewapatia pesa yenu kuunganisha stima ile ya last mile, ndio tuhakikisha kwamba stima inapatikana kwa manyumba ya wananchi wengi. Tuko pamoja jameni? Leo vile vile nimekujia mambo ya Kirinyaga technical training, ya Kirinyaga Central hapa. Sindio? Hiyo college imechukua muda mrefu. In fact, hii Kirinyaga Central ndio constituency ya mwisho kupata technical training college. Na nimekuja hapa kuambia hivi. Nimekuja hapa na PS wangu aangalie vizuri. Na nimemwambia na mtuma China ili aende atuletee equipment ya milioni 60 ya Kirinyaga Central hapa, tuweke equipment ya vijana wa hapa waweze kufanya hiyo kazi. Vijana mko tayari? Mnajua wale watu tunatafuta kwa special economic zone hapa, wale wa export processing zone, tunataka watu wenye wako na ujuzi. Sasa muende hapa college, mchukue ujuzi, muende kazini. Nyinyi mnanielewa? Nego?
na hiyo equipment. Shida tu niko naye ni kidogo, kwa sababu kwa hiyo college watoto ni 150 peke yake, inatakikana watoto 1500. Huyo mama amekubali kurudi shule. Sasa apatiwe admission kule kwa college. Tuko pamoja? Na pale kwa college tutaweka equipment. Na vile vile tumepanga vile watoto watakaoenda pale watapata bursary na scholarship na loan. Tunaelewana? Kwa hivyo mtu asiniambia kwamba hana pesa ya kwenda kusoma, kwa sababu tumepanga hiyo mambo yote. Nyinyi watu wa Kirinyaga Central, mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nawauliza kwa heshima, watu wa Kigumo, tunahitaji watoto wengi. Watu wa Kagumo. Kwani iko tofauti kati ya Kagumo na Kigumo? Hii ile ingine iko Nyeri. Hii ingine iko pande hii. Lakini mimi nataka kuniwaulize, Kigumo na Kagumo gani ni kubwa? Ena mkiri Kagumo ni kala kadogo ama ni magari. Haya Kagumo, tumekubaliana? So mimi nataka niwaulize watu wa Kagumo, please. Pale tunahitaji vijana wengi, kwa sababu tunataka hawa vijana tuwapangie masomo ya teknolojia, tuwapangie masomo ya taaluma mbalimbali, ndio tuwapange na ile kazi ambayo tumeweka ya affordable housing, tuwapange na kazi ya digital jobs, tuwapange na kazi ya EPZ, tuwapange na kazi ya export of labor. Tuhakikisha kwamba vijana wa Kigumo, Kagumo vijana wa Kagumo mumejipanga vizuri, na vijana wa Kirinyaga mumejipanga vizuri. Nego? Tumekubaliana? Sasa hiyo ndio kazi nilikuja hapa leo. Na vile vile mimi nikuje niwashukuru nyinyi watu wa hapa Kirinyaga. You are the best citizens of the Republic of Kenya. Kwa sababu wakati tulipunguza gharama ya mbolea, nyinyi mukarudi shambani, mukazalisha chai, mukazalisha kahawa, mukazalisha mchele, mukazalisha mahindi, mpaka bei ya unga ikakuja chini. Wale walikuwa wananipigia kelele kuniambia bei ya unga iko 240, saa hii bei ya unga imefika 100. Nyinyi watu ni wa maana sana jameni, asanteni sana kwa kunisaidia. So unajua sasa wale watu walikuwa wananipigia kelele mambo ya unga wamenyamaza. Hawajui siri. Siri ni wakulima. Wale wa Kirinyaga. Na nyinyi mmefanya kazi ya muhimu, mimi nawashukuru sana na wavulia kofia, asanteni sana. Mimi hakikisho yangu ni kwamba mimi nitazidi kupanga mambo ya kilimo. Hiyo mbolea tumeteremusha imefika 2500. Mimi nataka nikamatie hapo. Ikizidi mimi nitateremusha tena. Ndio tuwasaidie wakulima, watuzalishie chakula, tuhakikisha kwamba kilimo inainuka, wakulima wapate pesa, tuweze kuondoa umaskini, tujenge uchumi na tupeleke Kenya mbele. Ndugu zangu watu wa Kirinyaga, tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa kazi ya ine, kazi ya barabara. Hiyo barabara mimi niko na deni yenu, mimi nakubali. Kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Nimekuja kulipa madeni hapa ya barabara. Nimekuja ya madeni ya barabara kulipa. Sitaki izae interest nyingi. Waja nikujie mapema. Sasa hii barabara yenu ya kutoka hapa Kagumo, sindio? Inaenda mpaka Gadodoma. Inaenda mpaka Gatwe. Inaenda mpaka Gatwe. Hiyo barabara tunaanza saa hii, mpaka ikamilike contractor atakuwa hapa. Vile vile hiyo barabara ya kutoka Kagumo hapa, ile barabara ya kwenda Getuya mpaka Baricho, hata na hiyo huyu contractor ataanza ajenge amalize. Nego? Tuko na barabara zingine ndogo mbili ya kwenda mpaka Geita. Hata hiyo barabara vile vile nimeipangia. Tumekubaliana? Na vile vile niwatangazie watu wa hapa Kirinyaga, hata ile barabara ya PI kwenda Mumbwini, kwenda mpaka Kiumbwini, mpaka iende mpaka Kiandegwa,
Iyo barabara karibu kilomita 65, sasa niko na pesa ya kujenga. Na nitakuja huko watu wa Mwea, wanipatia nafasi kidogo wiki mbili tatu, nitakuwa Mwea kwenda kuianzisha. Neguo? Neguo kana tiguo? Natura higu idhania? Tunakubaliana? Hivyo hivyo? Hiyo kazi ingine mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa? Ya kwamba tupange ajira ya hawa vijana. Hapa kwenu tumekubali tunajenga affordable housing. Mimi nilikuja hapa this year mapema kuanzisha the first phase. Hiyo nyumba itakamilika kabla ya December. Mimi nitakuja niwapatie funguo tuanze kuishi kwa hiyo manyumba. Na vile vile tuko na nyumba zingine 1,500 ambazo tunajenga hapa Kirinyaga. Na tayari tumefanya procurement, tayari tunaanza kuwapangia vile contractor watakuja tuweze kuzijenga. Vile vile tumekubaliana na viongozi wenu ya kwamba tunajenga soko 11 mpya Kirinyaga County. Nyinyi mnanielewa? Hizo soko tumeweka karibu shilingi milioni 900 ya kuhakikisha kwamba mama mboga anafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna mambo hiyo ingine yote. Mpaka na cold room tuweke huko ndani. Na hizo soko zimeanza. Half of them are already 20-30% tukielekea kumaliza. Zile zingine tume advertise. Mimi nataka tu niwahakikishie ya kwamba biashara yenu, kwa sababu nyinyi ni wakulima wa muhimu, hiyo biashara yenu tutahakikisha ya kwamba tumepangia vizuri ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi najua vile vile nyinyi ni wakulima wa kahawa, si ni kweli? Na nyinyi ni wakulima wa chai. Si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie maneno mawili. Tumekubaliana na huyu DP kwa sababu yeye ndiye anasimamia. Tumekubaliana tunaweka pesa ya kuhakikisha kwamba yale madeni ya kahawa ya kampuni za kahawa cooperative tunazilipa. Lakini tukilipa hiyo deni, hatutaki hao watu turudishe tena kwa shimo. Tumekubaliana? Kwa sababu kuna watu wako huko wanafanya ukora. Sasa tumewaambia tukilipa ile madeni, wasirudi tena kukopa madeni mengine huko kwa mabank. Wanalipishwa 20%, wanalipishwa 25% interest. Sasa tumewapatia pesa ya serikali. Pale kwa cherry fund tuko na bilioni 3. Hawa cooperatives waende wakope pesa kwa cherry fund, tutawalipisha 3%. Iko haja ya mtu kwenda kutafuta pesa ya 20%? Hata kama akili yako sio timamu, 3% na 20% uwezo kuona iko tofauti. Ama namna gani mtu Kirinyaga? Eh? Si waende hapo kwa ya serikali iko 3%. Badala ya kwenda kutafuta 20%. Sasa wale wanasimamia cooperatives, nyinyi ndio wakulima? Kwenda mwambie watu wenu wa cooperative wanaosimamia, wakijaribu kwenda kutafuta pesa kwa benki ya 20%, mwambie rais alisema iko pesa ya serikali ya 3%. Tunaelewana? Tuko pamoja Kirinyaga? Tushirikiane namna hiyo? Sasa mimi nataka niwaulize. Unajua kulikuwa na kizungumkuti hapa town. Mambo ikaleta maneno hii segemnege nini. Mimi nikasema dawa ya hii kitu si namna hiyo? Tunataka kuunganisha Kenya. Hatutaki watu wanapiga kelele wakiwa nje. Si kila mtu akuja hapa ndani. Ile yako naye asemee hapa ndani. Badala ya kupiga kelele si aongee hapa ndani. Kama ako na ujuaji si alete hapa ndani. Kama niko na kujua ingine si walete hapa ndani. Ndio nikasema wacha niunde serikali nilete wa Kenya wote pamoja hapa. Hakuna haja ya watu kuniita Zakayo. Wacha kila mtu akuje hapa. Ama na magani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga? Hii ushuru mimi natafuta? Mnafikiri mimi napeleka kwa shamba yangu? Sio ushuru inakusanywa ndio tujenge barabara? Ndio tuweze kuunganisha stima? Tusomeshe watoto wetu? Sasa nimesema hii Zakayo, kila mtu atakuwa Zakayo hii Kenya. Ama mnasemaje? Si kila mtu akuja hapa? Kama uko na mbinu tofauti na ile mimi nafanya, kuja tueleze. Ama namna gani? Kwa sababu hii Kenya, ile kitu nimesema itatuletea hasara ni mambo ya madeni. Nikasema tuachane na kukopa madeni, karibu inatuingiza kwa mtaro. Sasa hii watu wacha wakuje. Tuongee sisi wote tukiwa hapa ndani. Tupange tutalipa madeni namna gani hapa ndani. Tupange tutafanya maendeleo namna gani hapa ndani. Tupange tutatafuta ushuru namna gani hapa ndani.
watu wa hapa Kirinyaga, muna kubaliana na mimi tuunde serikali ya Wakenya wote? Muna sema kila mtu akuja hapa ndani? Mwenye yako na kujua akuja hapa ndani? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Muna sema tuungane ama tutengane? Tuungane sisi wote, kila mtu akuja hapa, tupange pamoja, tupange ushuru pamoja, tupange kulipa madeni pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono watu wa Kirinyaga. Tumeshakubaliana? Niko kana tiguo. Tuendelee na maana hiyo. Na tushirikiane. Na sisi wote tukue team moja. Ndio hiyo mimi nimepanga hiyo maneno, watu watakaa chonjo hapo ndani. Si ndio? Ndio tuweze kutukuma mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Watu wa Kirinyaga, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na mimi nawapenda sana. Na mimi niko area. Na nita, hata mkinipanga vizuri naweza kulala hapa, sijui. Eh? Mnaweza kunipanga? Mtanipanga namna gani? Eh? Eh? Ndalala kwa nani? Ndalala kwa nani? Huyu mama. Sasa wewe mama. Sasa nikilala kwako. Ule recho nitamwambia nini? Ule nitamwambia nililala wapi? Sitaletea shida hii kitu. lakini hakuna shida. Eh? Ate siku moja. Eh? Mutanisaidia ku explain kwa recho? Ate nimelala wapi? Ah, mimi naona nyinyi mtanikosesha maneno. Otherwise mimi nimefurahi sana watu wa Kirinyaga. Si namna hiyo? Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Asanteni kwa kutukaribisha, na tumekuja hapa kupanga mambo yenu ya maendeleo. Kwa sababu